mahusiano ya binadamu ambayo yanaondoa kabisa nafasi ya Mungu kuendeleza kazi ya umbaji. Wengine mnayaita ndoa ya jinsia moja. Hakuna ndoa ya jinsia moja. Ndoa ni moja tu. Hata katika mahangaiko yake ni uhusiano wa mke na mume. Binadamu. Na sio binadamu na mnyama wa kike au binadamu wa kiume na mnyama wa kike. Na kama tumeshindwa kuyatenda hayo kwa wanyama, imegeuka sasa kati yetu. Na kupiga kelele jambo hili lihalalishwe. Na katika uchafu huo, sasa tunaomba tupewe na baraka. Uje ni kubariki. Katika hilo ambalo halina matumaini yoyote, ni bora uniletee jiwe nitabariki. Ukajenge nyumba imara kuliko hali hiyo ambayo tunafikia sasa na kupigania na kuona ni haki. Anakuja kwa walio wake na walio wake wamemkataa. Binadamu tumefikia utimilifu wa kumkataa Mungu, na hatuwezi kumkataa Mungu bila kukataa ubinadamu wetu. Hali hiyo inadai mwokozi. Na tunapompokea Kristo katika Noeli hii, tuombe atuepushe na hayo yanayowekwa kimkakati hata kwa lengo la kuangamiza binadamu. Kuna mikakati ambayo inaendelea. Mingine ni ya kiuchumi. Wako wanaodai kwamba leo maskini mkipungua mkafikia idadi fulani, basi matajiri walioko duniani wanaweza kuwatunza bila shida. Na ndio maana mjawapo mkakati wa kuingiza tabia kama hizo, ambazo siri yake nyuma ni kuondoa ubinadamu, kupunguza idadi ya watu, zinatetewa kwa nguvu kubwa. Na hilo linaenda kuunganishwa sana na utoaji mimba, lakini vile vile na manyanyaso mengine ambayo yanaendelea, yakiwemo vile vile hali ya kukosa usawa katika hata kugawana na kutumia rasilimali ambazo Mungu ametupatia, na zikawafanya wengine matajiri kuliko wenzao, na hawa sasa wanaona duniani pana banana, binadamu wapunguzwe ili wao wawe sasa utukufu. Na hao wanaofanya hayo wamekwisha kausha kisima hiki cha kuleta binadamu, cha kumleta Kristo kwa walio wake.